nimeshangaa sana kwa hii mambo ya maandamano. Na juzi nilikuwa naambia mtu, unajua tulifanya kazi ngumu sana ya kutembea tukiomba kura. Na wale wenzetu walikuwa wanaketi wakati sisi tunatembea. Alafu wakati tumemaliza uchaguzi, wao ndo wanaamka sasa usingizini, wanaanza campaign ambayo wanasema ni maandamano ambayo si ya amani. Mimi rais umenipatia fursa ya kuketi katika yale mazungumzo ya bipartisan. Na yale mazungumzo nimeshangaa sana nikiwa pale. Na ninataka wale wenzangu wasikie leo. Kwa sababu hatujakuwa tukiyasema, tumekuwa tukinyamaza kwa sababu tulikubaliana tunyamaze. Lakini mimi nataka kuambia Wakenya, tukiwa pale ndani kwa mazungumzo, tukiketi katika ile meza, wale wenzetu wa upande ule mwingine wanazungumzia mambo yao ya binafsi, ni nini watapata katika serikali, share yao ni gani. Hawazungumzi kuhusu shida za wananchi. Sijasikia wakisema kuhusu bei ya unga tukiwa kule ndani. Lakini wakitoka kwa maandamano wanazungumzia mambo ya wanawarai wananchi mambo ya unga, economy, nini. Mimi kila siku nawauliza, mbona tukiketi kule ndani hamsemi mambo ya bei ya unga? Mbona mzungumzi haya mambo mnazungumzia kule kwa majukwaa? Kwa hivyo watu wale ni wabinafsi. Wana ubinafsi mkubwa sana. Na kama kuna mazungumzo yoyote yataendelea kuzungumzwa, rais tunakuomba sasa yawe waziwazi. Paruanja. Wananchi hata wao waone wanachokisema kule ndani ndio hicho wanachokisema nje kweli. Na vile Mheshimiwa Bonzirai amesema, rais wewe tulishakuchagua, tuna imani na wewe. Si wewe utaenda kuketi kuzungumza, sisi tutayaketi na tutaongea, na kama kuna suluhu itapatikana, lakini wewe endelea kufanyia Wakenya kazi, Wakenya walikuchagua. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.